tukiwa na mbunge ambaye akiingia bungeni tukitenga fedha za maji anasema hapana. Tukitenga za barabara hapana. Za afya hapana. Sasa wewe kama sio inondo wewe nani? Halafu ukija huku unadai. Ngoja niwaambieni. Niseme nisiseme? Unajua ni kweli tunakutana bungeni tunatenga fedha. Na inawezekana tukatenga bila upendeleo. Lakini kuna kutenga fedha na kuna kutoa fedha. Tunaweza tukatenga sawa sawa. Mchezo upo kwenye kutoa. Na hapo ndio wanakatanga nataka mchangamke. Kwenye kutoa unaanza na mtoto wa nyumbani. Hata wakikasirika shauri yao ndio ukweli.